Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Kama tulivyoweza kukujuza hapo awali kwamba tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kimeweza kujili ndani na hata nje ya mtaa. Siku za hivi karibuni tuliweza kupiga story na aliyekuwa mmiliki na CEO wa record label ya Skylife, akaweza kufunguka mengi na tukaona so issue tuweze kuwatafuta waliokuwa wameweza kujiondoa kutoka kwenye kundi la M7, tuweze kupiga nao story. Na siku ya leo nimewapata na ninaenda kukujuza kila kitu ambacho wataweza kukizungumza wao wenyewe. Acha nisiwe mwongeaji mkuu, acha niwelekezee mic tuweze kusikia watazungumza nini. Kama nilivyoweza kusema, leo nipo nje ya mtaa na nimeweza kukutana na baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye kundi la awali la M7 wakaweza kujiondoa, na ninaenda kupiga nao story uweze kuwatazama na kuwasikiza vema. Kaka, mambo vipi? Ah, mambo fresh. Wenda wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wangependa kufahamu unakwenda kwa jina la nani? Kwa jina la Muziki naenda kwa jina la Spencer, lakini kwa majina yaliyo kwenye kitambulisho ni Spencer Marwa. Kiukweli mimi ni msanii na ni msanii najiamini. Imekuwa ni vizuri na imekuwa ni baraka sana kukutana na wewe Amulava leo ili tumalize huu utata ambao unausikia sana kila siku nikitembea mtaani. Nasikia M7 mbona ulitoke, M7 mbona hivi na hivi. O, leo mimi nataka niumalize, na nitakachoongea sio kwamba namgusia mtu fulani, ni ile tu nataka kumaliza huu utata ambao upo. Sijui labda wewe ni mambo gani umeyasikia ambao labda utaweza kuniambia nikafafanua zaidi. Maneno ambayo mimi nimeweza kuyasikia mitaani na ambayo yameweza kuheadline sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya nyinyi kujiondoa kutoka kwenye lile kundi la M7 mlififia na kazi zenyu zikawa hazisikiki, watu wakawa wanasema kwamba wengine mmeacha mziki, mmeanza kujihusisha na vitu vingine, tukasema hatuwezi kuamini hilo jambo, lazima tuje kwenu muweze kututhibitishia. Vizuri sana, ila ningetaka kukuambia kwamba Malava katika maisha na ulimwengu kila mtu ana mipango yake. Mtu ana mipangilio ya maisha. Kwanza kabisa ningesema baada ile track ya tulifanya na wale jamaa, mimi siwezi nikasema ni kundi. Nataka nifafanue zaidi ili watu waelewe. Katika ile ngoma, unajua jamaa mwenyewe huyo sio ni mchizi wangu. Kwa mchizi wangu tumekuwa naye na mfahamu sana. Sasa baada ya kufungua pale studio akawa ametuita, tuambie washikaje, njooni bana, kuna instrumento hapa, tuone kama tuweza tukafanya kitu. Tukawa tumekusanyana pale, tulikuwa washikaji kama 7 hivi. Nakumbuka kulikuwa na Ezo, kulikuwa na Tororo, ambao wengine mimi niliwatafuta mwenyewe. Tukaja tukakutana pale na Rasha, tukakutana pale na Edu. Sasa tukawa tumerekodi lile pini ambao ngoma ikaitwa Kipaji. Sasa baada ya kufanya ile ngoma, mwanzo kwanza tulikuwa tumeelewana ile ngoma itakuwa kama cypher. Hatukuwa tumeweka mikataba kwamba itakuwa ni kundi. Baada ile ngoma kukamilika, mwisho wakawa wameipiga ile ngoma logo ya M7. Nikaona si hawa wana na sisi tunafanya mziki washikaji tu, tukapotezea, tukawa tumefanya video. Baada ya kufanya video pale, kwa sababu ilikuwa ni kama ni cypher na niliitwa pale kufanya tu track ile moja, mimi nikawa nimejiondoa pale, nikaenda shughuli zangu, nikaenda kufanya biashara zangu za hapa na pale. Sasa nashangaa watu wanaposema kwamba mimi nilikuwa M7. Mimi sijai kuwa M7 hata siku moja. Mimi pale nilienda kufanya ngoma kwenye cypher. Sasa wanaposema kwamba nilifukuzwa M7 ama nilijiondoa, sijajiondoa sehemu, sijafukuzwa sehemu. Pale nilienda tu kufanya mziki kama vile utaniita kwenye ngoma yako nije tufanye track, afu baada ya kufanya track unatoka. Kwa hivyo wewe haukuwa moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye kundi la M7 isipokuwa ulishirikishwa kwenye ngoma? Sijai kuwa kwenye hilo kundi, mimi nilishirikishwa. Kwa sababu kama lingekuwa ni kundi, kungekuwa na mikataba ya kuonyesha kwamba nilikuwa kwenye kundi. Kwa saizi sisi si watoto, atufanye mziki wa kifara. Kama ningekuwa kwenye kundi, nisingefanya track moja afu nikatoka. Tungefanya track kadhaa, alafu baada ya hizo track tukaona tunaendelea ama tuendelee. Sijai kuwa kwenye hilo kundi. Na kuna tetesi ambazo zimevuma mitaani, na baada ya kuwa mmejiondoa nyewe wenyewe mlienda kujiita jina la M7 halisi, na kama mlikuwa mnasema kwamba haikuwa kundi, je, unaweza kufafanulia watu je ili jambo lilitokana na nini baada ya kusikia kwamba nyewe mmeandaa kundi na mmejiita M7 halisi? Unajua katika ulimwengu wa muziki kuna propaganda nyingi, kuna kiki nyingi. I say
labda sio kwamba anawalenga jamaa, lakini mimi nataka niseme bana, hiyo ni kiki. Ni kiki ambayo wanataka kuboost upepo wao ambao unavuma kwa saizi. Lakini kama ni kundi wanalitaka niwe kwenye kundi, basi hata mimi nimekuja na kundi. Kama wanataka kundi, wanataka ushindani wa kundi, nimekuja na kundi langu. Acha tuone kazi zitakavyo tutangaza sisi. Unaona? Lakini nitakachosema sio fresh. Unapotoka unaenda kumsema mtu kwamba alikuwa anafanya hiki na hiki na ili hali hajafanya, sio vizuri kabisa. Je, ni nani huyo ambaye ameweza kuwasema ili aweze kuelewa kwamba labda kuna kitu ambacho anakifanya? Kwa sababu hapa tulipo tupo live ndani ya Sauti ya Kitaa Online TV, kila mtu anatazama na wenda hata huyo unayemzungumzia anatazama. So itakuwa ni vyema endapo kama atajua kwamba anachokifanya sio kizuri. Kiukweli siwezi nikataja jina kwa sababu unajua hizi kazi tuna sheria zetu. Siwezi nikataja jina, ila tu nataka nitakachoongea kiwafikie kwamba sio fresh. Mimi sijaingangania jina la mtu. Hatujaingangania jina la mtu. Mimi mwenyewe nangangana nijitengeneze na uwezo wa kujitengeneza. Haina haja ungangania jina la mtu. Kwani jina la mtu litakufikisha sehemu? Kipaji ndicho kinakufikisha unapotaka kufika. Unaona? Sio jina. Kama ni jina bwana, wangekuwa mbali zaidi hapo. Lakini kipaji ndicho kinachomtangaza mtu. Kwa hivyo kundi ambalo mmelitengeneza nyie kwa hivi sasa labda linakwenda kwa jina gani labda? Kundi ambalo tumelitengeneza kwa saizi linaitwa Tribe Kenya. Yaani Tribe Kenya inamaanisha kabila moja la Kenya. Yaani sisi ni wa Kenya. Ndio maana tukasema ilikuwa kwanza itwe Tribe One Kenya. Lakini kwa sababu mashabiki wetu nakuta wapo rika zote, kuna wale wazee, kuna watoto, kuna ule umri wa katikati, sasa tukaona itwe tu Tribe Kenya iwe rahisi kutamka. Tupo washikaji wengi pale, unaona. Na kitu kingine ningesema kuhusu hiyo track ya M7, hata ukiangalia upepo wa ile track ya kwanza, ile kipaji, ule upepo ulikuwa tsunami sana, kwa sababu kile ni kitu tulifanya kutoka kwa nyoyo zetu, kwamba hatumkomoi mtu fulani, tulifanya ile kazi kama kazi eh? Ule upepo ulivuma, ulisikika sehemu nyingi. Sasa unachokimaanisha nini? Kwa maana kwamba hii nyimbo ambayo imefanywa sasa hivi ni kwa sababu ya watu fulani? Mimi naona kwa saizi ilo kundi linafanya ngoma kwa idea zenye hazipo, kuwatambia watu fulani, kuongea kuhusu watu fulani ambacho sio kitu kipo, sio kitu kizuri. Unaona? Wafanye mziki kama mziki, wajitangaze, wafanye sanaa. Unajua ukifanya sanaa kama sanaa, unakuwa na ule upeo wa kufikiria kwamba nitafanyaje kitu kizuri, kitafikiaje jamii. Lakini sasa mziki wanaofanya, wanafanya mziki wao mzunguko wa hapa kwa kuwalenga watu fulani ambao ni wale the breakouts, ambao wanasema sijui alikuwa Spencer, sijui alikuwa Rasha, sijui alikuwa Skwepa, alikuwa Tororo. Amna bana. Wafanye mziki wao kama wao. Unaona? Kama ulivyoweza kusema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, kuna baadhi ya watu ambao mliweza kuondoka nao na hivi sasa hawajaonekana kwenye ile eneo la tukio. Je, labda baada ya kutoka huko mlikuja mkakorofishana nao pia na wao wakaanzisha kundi jingine, au wameogopa kuja kufanya mahojiano? Wewe kama kiongozi wa kundi ulilotengeneza, labda unaweza ukazungumza nini? Nilivyokuambia Hamolava kuanzia mwanzo kwamba kila mtu ana mipango ya maisha yake. Wale washikaji ni washikaji wa hometown, hometown boys, unaona, tunakutana nao kila siku. Sasa baada ya kutoka pale, kila mtu aliendelea na shughuli zake. Sio kwamba wameogopa kuja interview, wangependa sana kufika. Lakini ukiangalia Rasha mwenyewe saizi yuko Nairobi, ukimwangalia Tororo yupo Mwanza anapigana na mishemishe zake. Skwepa pia yupo, lakini hangefika kwa sababu alikuwa na shida zake ambazo zingemruhusu kufika. Unaona? Ambapo wakaniambia kwamba mwanangu, kama interview imekuja, wewe piga, utaweza ukatuwakilisha, kwani si ukiongea ni kama vile tumeongea wote. Ndio nikafika hapa kuongea. Na hapa, je, uliokuja nao ni washikaji ambao wamekusindikiza au ni watu ambao mtu nao kwenye game? Washikaji sio kwamba wamenisindikiza. Kwanza ukiona hizo sura ni watu wanaojulikana sana. Unaona? Media inawafahamu, media ya Kenya, watu wanajulikana sana. Hata kwanza mtu akiangalia kwenye screen anajua yule ni fulani, yule ni fulani. Sitaweza kuongea kuwataja, watajitaja wenyewe, watajitambulisha, alafu ndio tutajua inakuwaje.
Bwana, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa kiongozi wa Tribe Kenya, ameweza kuzungumza mambo mengi na amesema ya kwamba hayupo mwenyewe, amekuja na baadhi ya watu ambao wameweza kujiunga kwenye kundi lake kwa sababu ya kusukuma gurudumu la sanaa. Nikaona so issue, ngoja niende nikapige na mwana story uweze kujua moja mbili tatu kutokana na yeye. Kaka, mambo vipi? Shwari. Wenda wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wangependa kufahamu na kwenda kwa jina la nani? Kwa majina yangu kamili naitwa Steven James Robi. Labda unajihusisha na nini? Mimi ni mwanamuziki, msanii. Labda ningependa kukuuliza swali moja ya kwamba kuna kundi ambalo linajiita M7, wenda unalifahamu? Nawasikiaga. Ulishawahi kuona kazi yao yoyote ile? Ni muda mrefu tangu niliona kazi yao ya kwanza, ilikuwa inaitwa Kipaji. Nimeshawahi kuona, labda nimeshawahi kufuatilia na nimeshawahi pata taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii sana, labda unaweza kuzungumzia vitu kuhusiana, yani ni vitu ambavyo watu hawavielewi, na mara nyingi huwa nasikia pia mitaani kuna vile huo una DCM7, ndio maana nitaka kujua kwamba labda wewe unawajuaje ama ulishawahi kuwazungumzia nini. Cha kwanza nimeshtuka ulivyosema kwamba mimi na DCM7. M7 ni kundi na mimi ni mmoja. Tuna biashara gani ambayo tunaweza kupelekea mini wadisi? Wenda labda inaweza ikawa ni sababu tulisikia kwamba hizo tofauti zilianza kutoka baada ya kuwa ngoma zao zimeweza kuchezwa kwenye televisheni kubwa kubwa, unaona, na nyimbo yao imepewa shavu na promo, labda wakawa wanahisi labda inaweza kuwa labda ni chanzo cha kuwaonea kijicho, ikaweza kufanya nikuje nipige na wewe story niweze kusikia kwamba we labda unalizungumziaje hilo swala, kabla sijaenda kukuuliza maswali mengine ambayo yanahusiana na wewe. Amalava, kwanza mimi Steve Fox, mimi mwenyewe nachezwa. Kazi zangu zinachezwa, nafanya mziki mzuri, unachezwa. Kwa hata mwingine akifanya mziki mzuri uchezwe. Sasa mimi, yani ubaya wangu unakuja vipi kwanza? So kumaanisha mimi wa washikaji kwanza nashtuka. Hizo taarifa mimi nimezikuta kwako. Kwa kama wao wanasema wao, mimi hizo mimi sijawahi kuwa na intention. Na nikiposti post na post kama caption za kawaida. Sababu mimi na post kulenga jamii, mimi ni kio cha jamii. Kwa hivyo una beef? Mimi sina beef. Utakuwaje na beef na mtu ambaye wewe kwanza, yani si standard. Unajua mimi na M7 vitu viwili tofauti. Unanielewa? Na siku za hivi karibuni tumeweza kuona kwamba wameweza kufanya mahojiano, wamezungumza pale kwenye interview ambaye alikuwa ni mmiliki CEO wa record label ya Skylife, wamezungumza mengi pale, na kuhusiana na video ambayo nilikuwa nimeiona mitaani nikaweza kwenda kuwatafuta kufanya nao interview, sikuweza kukuona kwenye ile video ya M7. Wenda labda unagundua nini kutokana na wale watu ambao waliweza kujiondoa kutoka M7? Okay, mimi wale waliojiondoa katika kundi la M7 wengine ni washikaji zangu, kina Spencer, Rasha, Squepa, Tororo, ni wanangu. Kwa mimi ninachokijua kwamba wao walijiondoa, lakini kujiondoa kwao mimi kwa sababu sikuepo in that time, sikuepo, kwa sijui deep ni nini. Lakini tofauti na huko kujiondoa kwa wao ni washikaji zangu. Unanielewa? Ni washikaji zangu, ni watu ambao tunafanya nao kazi Save Muzik. So kujiondoa kwao M7 mimi siwezi, kwa sababu hata nikiulizia haitanisaidia. Ko I know nothing about that. Kwa hivyo unafanya kazi kama msanii mmoja kama ulivyosema hapo, ama umejiunga na kundi? Hapana, nimesema hivyo kulingana na ulivyoniuliza swali lako. Kwa mimi hapa sasa hivi tunavyoongea anafanya kazi na kundi, niko na nani kwenye kundi la Tribe Kenya kama msemaji wa Tribe Kenya. Kwa mimi niko hapa katika kundi sasa ambalo ni Tribe Kenya. Lakini apart from kundi pia na solo project ambazo tunafanya. Yeah. Na mmepoa sana, labda wapenzi watazamaji wangeweza kufahamu labda kuna kazi ambayo mmeifanya ama kuna kazi ambayo tayari ipo kwenye mtandao wa kijamii inaendelea. Okay, kazi ipo. Kazi sana, hata si moja, ni nyingi bro. Na siku zote ukiona nani simba melala au amenyeshewa mzee, usifikirie kwamba labda ndo kaoza maini. Sisi tunafanya kazi na tumefanya kazi zinakuja. So kitu ambacho tunaengeza kusema kwamba hizi tofauti au hizi tetesi unazozisikia au zinazosikika mitaani, hizo ni skendo, ni kiki. Unajua kila mtu ana uhuru wake. So sisi tunafanya mziki, hatufanyi maigizo. Kama mtu anatafuta kiki zake atafute kivi yake. Lakini sisi tunafanya mziki kama Tribe Kenya,
tumejipanga, tuko vizuri brother. Na hapa kuna hawa sasa, hapa ndo muziki. Kama tulivyoweza kusikiliza Steve Ox, umezungumza mengi na umesema ya kwamba pia ngoma zako zinachezwa sehemu mbalimbali, isipokuwa labda ningependa kufahamu ya kwamba kuna ngoma ambayo ni ya leo inafanya vizuri ndani na hata nje ya nchi, imeweza kuchezwa kwenye TV kama vile Wasafi, Citizen na sehemu zingine, na labda tungeweza kufahamu ya kwamba kwa sababu nyie ngoma yenu haijaweza kuchezwa sehemu yoyote, ama ngoma ambayo mmeifanya mjaweza kuiachilia, je, mnaweza kuambia nini wapenzi watazamaji wanaoweza kuwatazama sasa hivi? Mimi kitu ambacho ningeweza kusema kwa mafans wetu ni kimoja, kwamba mziki mzuri unaongea, na sisi kama Trip Kenya tunafanya mziki mzuri. So hatuangalii kwamba nyimbo imechezwa wapi. Hata kama imechezwa Tracy, sisi itachezwa MTV. Kwanza mziki ambao tunaofanya sisi, tunafanya what we call timing. Kwa mafans wetu au mashabiki wetu wakijua kwamba Tribe Kenya siku zote tutawaangusha. And that's why uliona tumekaa kimya, watu wamekaa kimya sana. Kwa tumekuja, tumejipanga na round hii. Leo we say kwamba 2021 ni mwaka wetu na miaka inaokuja, kwa sababu tumeamua na tumewekeza nguvu zetu zote kwa ajili ya kufanya kazi. Na kazi zilizopo my brother sio kazi za kitoto, kwa sababu mimi mwenyewe personally sijibahatisha. Ko sizani Spencer shaibatisha mziki. Sizani Skwepa shaibatisha. Sizani Moxwana shaibatisha. Rasha shaibatisha. John Tezi Brown jaibatisha. Ko sisi bana ni hit after hit. Na ukitaka kimfano kumshirikisha mtu kwenye ngoma yako, kwa wale wa wana wa M7 wala wa jamaa, unaweza kumshirikisha nani kwa mfano? Kwa sasa hivi sioni, lakini ikitokea kama mmoja wao atatokea kunipendeza kwa miaka inayokuja, huyo huyo, lakini sasa hivi siwezi sema ni fulani kwa sababu bado. Kwa sababu unajua ukiangalia, okay, wale washikaji wanaimba sawa. Unajua kuna kuimba na kuna hit. Kuna wimbo na hit song. Unanielewa? So huwezi kujiita legend na una hit song. Na nikwambie ukweli, mpaka sasa hivi tunasema tofauti hapa Kuria, hakuna msanii anayekulela hapa na ni hela muziki. Unanielewa? Siwezi kusema mimi, lakini watu wanajua ukweli. Ila kuna baadhi ya wasanii ambao tunaona wanaweza kufanya show, kama kimfano kama Iduswaga Shatta Boy ameweza kupata shavu, kama kuna kipindi nimemuona Nairobi pale akipiga show. Kwani unamaanisha kwamba hizo show ni za bure ama inakuwaje? Ndio maana mimi naweza sema kwamba sijamtaja kwamba labda anafanya show za bure, mtu fulani anafanya show za bure. Yes, umesema kuna msanii anayekula hela ndugu yangu, msanii wa nyumbani, na nishashuhudia show kibao. Sasa brother, sawa, kuna zile show unapewa hela ya maji. Kuna hizo show, lakini show za pesa, unajua ukifanya show ya pesa malava, ni ile show nimeitiwa 200,000 bro. Hiyo ndio show namaanisha. Lakini hela za show za pesa ya maji, hizo tumefanya nyingi. Lakini sasa ukisema hela ya pesa, ina ni show ya pesa, na maanisha show ya milioni moja kuendelea, hizo ndo show za hela. 500,000, 400,000 kuendelea. Kwa hivyo wewe kama msanii unashauri nini ili muweze kufikia malengo hayo ya show za mamilioni na nini? Wewe unawashauri nini wasanii wenzako? Ni nyendo gani za kuzifata ili muweze kufikia kiwango hicho? Watu wasanii waache utoto. Moso wasanii wa Kuria, waache utoto. Tatizo tunaanza kujipima nani mkali. Sasa blazo kijipima nani mkali, amalavu na njia zako unazofanya mainterview, unazotumia kujibrand, na mimi na njia zingine, na mwingine na njia zingine. Sasa mkianza kujipima, si mnaanza kushushana viwango, baadaye mnadharauliana before hata mfikie mafanikio. Kwa watu wasanii tuache utoto, kwa sababu ukiangalia mtu before hata haja make maisha kwenye game, ana shoot video moja mbili, unavimba mashavu na jitasta. Wakati si mwanangu tulishoot miaka hiyo, mpaka bado tunajiweka chini. Unajua msanii ni discipline, tuwe na discipline, tuwe na heshima, tuwe na mipaka. Unajua kuna mtu mwingine huwezi kuniletea shobo zako wewe. Usimpelekee Spencer shobo zako. Na mimi pia siwezi kuletea shobo zangu mimi. Unaona? So hiyo ndo tuangalie mipaka, tufanye kazi, tuheshimiane. Tukutane sokoni, acha muziki uongee. Huu jenga mwingine wa kukunjiana mara tuongeleshani, huu ni utoto.
chapter na wakati. Okay, tunashukuru sana. Tumesikia mengi kutoka kwa msanii Steve Oxy. Amezungumza mengi pia ya kujenga na pia ameweza kusema kwamba wasanii muweze kubadilika kwenye tasnia yenu ili muweze kusukuma mziki kwenda mbele. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa Steve Oxy, pia hakuja mwenyewe na wamekuja na mwenzao hapa, tungeweza kupenda kumsikiliza pia mawili matatu kutoka kwake. Eka kama mambo vipi? Safi tu. Kwa majina unajulikana kama nani? Ya majina kamili na unajulikana kama Johnson, ila jina la kisanaa ni J Brown. J Brown. Yeah. Labda wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wanakutazama vyema na tumesikia ya kwamba wewe ni moja kati ya kundi la Tribe Kenya. Na ningependa kujua labda umejiunga una muda gani toka ujiunge kwenye kundi? Ya kabla sijajiunga na kundi la Tribe Kenya, nimeshikwa msanii. Nilikuwa nafanya ngoma zangu kivyangu. Nafanyanga mziki wa kizazi kipya. Katika kundi la Tribe Kenya nimejiunga kama miezi mitano iliyopita. Ya ndio nilisikia washikaji wanafanya kazi poa. To walivyoniita tujiunge na kundi nikaona haina shida. Kazi zao ni safi na mimi nikaona tuchape kazi. Na wenda nini labda kilikuvutia sana kuweza kukubali kuwa moja kati wa hilo kundi? Ya kiukweli nachoweza kusema ni kuwa najua katika hii dunia kuna kila mtu na kipaji chake na hao washikaji kiukweli wana vipaji. Na mimi kama ninavyojua mkiwa wengi pamoja kazi huwa safi kuliko ulipokuwa peke yako. Kama wahenga walivyosema kidole kimoja hakivunji chawa, na ndio maana sisi tuliungana na wenzangu na kazi zipo tunafanya. Tunafanya kazi zitakuja tu. Na kuna kazi ambazo umeshawahi kuzifanya hapo awali? Yeah, nimefanya kazi zangu kivyangu kabla sijajiunga na kundi la Tribe Kenya. Kazi zangu zipo kwenye mitandao. Unaweza zipata pale katika mitandao yote. Unatumia jina gani kwenye mitandao? Kwenye mitandao kwa majina ni Jontes Brown Muzik. Ya kutoka Facebook kote, Twitter, Instagram hadi YouTube zote. Na wenda labda wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kwamba lengo lako kubwa la kuweza kujiunga kwenye kundi labda ni kufanya ushindani ama umejiunga kwenye kundi ukiwa na malengo gani? Ya kujiunga kwenye kundi, maana yake washikaji nilijua kila mtu ana maono yake na nilijua tutaenda mbali. Na nikajua katika game tukiwa wengi tunaweza fanya kazi vizuri. Na maana niliamua kujiunga na washikaji wenzangu. Tusaidiane. Panapo shida tunasaidiana. Tutasonga wote pamoja. Okay, na kwa sasa hivi kuna kundi pia ambalo tumepata tetesi ambavyo kwamba linafanya vizuri kwenye industry na limeweza kuachilia ngoma, na hiyo ngoma imeweza pia kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari. Na nyie mmejiunga bado mjaachia ngoma. Je, ungependa kuambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi? Yeah, wanaonitazama. Mashabiki wetu wote, ngoma zetu zipo njiani zinakuja. Na hilo kundi wanalosema limeachia ngoma kiukweli mimi sijaisikia. Na siwezi sema kwa kuwa mimi ni mgeni bado. Na kuna vitu zingine sifuatiliangi kama msanii. Nafanyanga vitu zangu kivyangu na washikaji zangu. Yeah, kwa hivyo wanaotutazama, wanaotufuatilia, mwe na uhakika sisi tupo kwa ajili yenu na kazi zetu zipo zinakuja, ziko njiani. Kama unavyosema kwamba wewe labda haufuatilii vitu vingine, kwa sababu sisi tunaelewa kama Sauti ya Kitaa kwamba wasanii wana role models wao na pia wanafuatilia vitu hata kutoka kwa wasanii wengine ili waweze kujifunza. Wenda labda wewe unajifunza kwa njia gani? Ni kweli. Mimi kujifunza kwangu najifunza kwa msanii aliye na kiwango cha juu kunishinda. Siwezi taka kujifunza kwa msanii mwenye tunalingana kiwango ama anayezidi kiwango. Mimi hufuatilia wasanii wakubwa wakubwa ndio nijue jinsi wanavyoendelea, jinsi wanavyofanya ndio mimi hufuata. Tunashukuru sana kaka yetu. Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa J Brown, ameweza kuzungumza mengi, pia amesema yeye ni mgeni, isipokuwa pia amesema kwamba anajifunza kutoka kwa wasanii wengine na sio wasanii ambao wako chini. Na pia nimeona ya kwamba ni vyema twende tukutane na kiongozi wa kundi la Tribe Kenya ili tuweze kumuliza maswali mawili na tuweze kufunga chapter.
Kwa upande wangu labda ningependa kukuuliza swali, wewe kama kiongozi na wewe pia umesema kwamba hapo mwanzo haukuwa kwenye kundi la M7 lile la mwanzoni, japo nilikuona kwenye video. Umesema kwamba wewe ulishirikishwa. Na ningeweza tu kuweza kutambua ya kwamba baada ya kumetoka pale hujatengeneza kundi, ni changamoto gani ambazo ulizipitia? Kabla unamaanisha kabla nimetoke huko, kwa hiyo track nilishirikishwa ama kabla sijashirikishwa? Sijakuelewa hapo. Nimeuliza swali, baada ya wewe kumejitenga kutoka kwenye ngoma ambayo ulishirikishwa, umesema huko kwenye kundi la M7, ni changamoto gani ambazo umezipitia kutengeneza ili kundi? Kiukweli najua kuja kutengeneza kundi kama hili ni kitu kigumu sana, unapitia vitu vingi na kuna qualities ambazo unaangalia katika wale members. Unatakiwa uangalie kwamba huyu mtu tukiwa pamoja naye, kwanza tunaendana, hatuendani, tutafanya kazi ambayo itatufikisha sehemu tunayotaka kwenda ama haitatufikisha. Maana unajua muziki ni safari, tunapotembea pale, unapotembea unatakiwa kujua kwamba huyu mtu atapiga zile hatu unazotaka ama hatapiga. Kwa hiyo nikawa nimezunguka washikaji, nikawatafuta. Na washikaji wako kwenye hii tribe Kenya, si washikaji wa same moja. Mimi nakaa Sirari, Hispania, upande wa Kenya. Ukimwangalia Stevox, Jontes wanatoka Mabera. Unaona? Ukimwangalia Rasha anatoka Nyabwanse. Mimi mwenyewe natoka Hispania. Ukimwangalia Moxi tunatoka naye pale Hispania. Unaona? Sasa ni watu ambao wanatoka same tofauti tofauti, afu ni watu ambao nawajua, najua tabia zao. Kwa hiyo nilikuwa nimeonelea kwamba hawa shikaji tuweza tukatoka nao kimziki. Na unajua wale Waswahili welevu wanasema kwamba mkiwa pamoja, mkisimama pamoja, kufanikisha jambo ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo nikaona pambane pamoja, tuone kama tuweza tukatoka. Okay, sisi mimi, yani mimi kama mtangazaji wa Sauti ya Kitaa Online TV, nimeweza kuangalia majanga ambayo yamewakuta wasanii wakubwa. Na kitu ambacho ningeweza labda kuuliza ya kwamba kuna kipindi ambacho Rich Mavoko aliweza kuondoka kutoka kwenye record label ya Wasafi, pia ikaonekana kwamba pia ameshuka kisanaa na mambo yake hayakwenda vizuri. Tumetoka tumemuona Harmonize pia naye ameweza kujiondoa kutoka kwenye record label. Pia mda mwingine wanasema kwamba bila kiki ya Mondi hawezi kusonga. Je, ningependa kufahamu ya kwamba baada ya wewe kutoka kwenye hiyo ngoma ambayo ulishirikishwa, je, wewe unalizungumziaje hilo swala? Je, utapoa? Kwanza kabisa Molava, ningependa kukuambia kwamba hawa wasanii unaowataja ni wakubwa sana, sina ruhusa ya kuongelea, lakini tiza nikaongea kwa kidogo tu. Ukimwangalia mtu kama Rich Mavoko kabla ya kuingia kwa lebo ya huyu Simba, kabla hajaingia kwenye lebo alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo siwezi nikasema ni ile lebo ilimshusha, labda yeye mwenyewe alienda mishe zake. Sijui. Unaona? Unamwona huyu jamaa Harmonize bado si anatikisa hata baada ya kutoka kwa ile lebo. Kwa hiyo mimi kuja kukaa kimya, ina maana nilikuwa mishemishe zangu na ndo nataka kuibuka. Nakuja kwa kishindo. Yaani nakuja kwa kasi. Hautapoa babu. Sitapoa bwana. Huu si ujana yani. Unaona akina Jay-Z bado hawajapoa. Muziki wanapiga mpaka size. Eh? Mimi nafikiria kwamba nitafikaje level za kina wale wasanii wakubwa. Unaona? Size mimi sifanye muziki wa kitoto. Sifanye muziki wa Hispania. Nafanya muziki international. Nataka kujibrandi. Nataka nifike sehemu ambayo bana hapa kwetu watajua kwamba muziki unalipa. Unajua kuna watu ambao hawajui kwamba muziki ni kazi. Eh? Kazi yangu mimi nafanya kazi ya muziki, nauza muziki wangu. Kwa hiyo ninachotaka wajue kwa saizi ni kwamba nimejipanga upya na kuja kufanya muziki mzuri. Na kuja kwa ubaya. Na kuja kwa uzuri, siji kwa ubaya. Na kuja kwa uzuri wa muziki. Ila speed ya 4G. Speed ya 5G. Unaelewa, nadhani unaelewa. Kwa hiyo muziki nao kuja kufanya ni muziki mzuri, na kwa saizi ningependa kusema kwamba siji kushindana na mtu. Kwa kiwango ambacho niko saizi, nataka kufanya mziki ambao unaeleweka, mziki ambao unaeleweka kimataifa.
nataka kuwa zile level za kina Fidikiu, kina Joma kini, wasanii watajwa. Sio kwamba tunapigana huku sijui nini, sijui ili kundi sijui. Hamna, sijaja na kundi langu ili tushindane. Hamna, tumekuja kunyanyua mziki wa Kuria, mziki wa Hispania, mziki wa Migori County, mziki wa Nyanza, mziki wa Kenya. Tufikishe Tanzania huko tuuze, tufikishe Uganda tuuze, tufikishe Nigeria tuuze wanavyouza mziki wetu hapa. Tufike Marekani pale nao watusikilize, tuitwe show za maana. Saizi mina beef na hela bwana. Sina beef na mtu, kwani huyu mtu atanilisha? Mina beef na hela. Nataka kufanya mziki, unipe hela, hizo hela zinisaidie maana na familia. Je, kuna kazi ambayo mmeifanya na wenda labda mnajipanga kuiachilia hivi karibuni? Okay, kiukweli kuna kazi mbili ambazo tumefanya. Kazi ya kwanza inaitwa Hawafai, ni kazi nzuri. Bado haijaachiliwa studio. Unajua studio nazo zina sheria zake. Bado haijaachiliwa. Ipo kwenye zile harakati za mwisho. Kuna kazi nyingine ambayo tumefanya pia inaitwa Lewa, ambayo hiyo kazi ni hatari sana. Inakuja very soon, coming very soon. Tribe Kenya inakuja na hiyo kazi, ambayo ni kazi ambayo itatikisa. Nadhani hata watu wakisikia watasema kweli, bwana ni kazi nzuri. Unaona? Kuna same nilisikia bwana wanasema mziki wana watu walikuwa wanafanya mziki ambao huko serious, wataona seriousness kwa ule mziki. Alafu kuna kitu ningependa kuweka wazi. Kwa saizi hapa Migori County sidhani kama kuna studio ambayo imefikia management ya kusaini msanii. Kwa hiyo nashangaa mnaponiambia kwamba label fulani ilikuwa imemsaini Spencer Africa Mtema. Hakuna lebo hapo ina uwezo wa kunisaini mimi. Mimi nafanya mziki na jimaneji mimi mwenyewe. Eh? Sky Life mnayoisema kwamba ilinisaini hamna. Mimi sijasainiwa pale. Unaona, unaona kama hizi ngoma za Calligraph. Anafanya Calcatel 1, Calcatel 2. Hiyo ndio ilikuwa deal ya ile nanili hii track ambao wameitia M7 ilikuwa hiyo. Unafanya, unatoka unaenda unafanya vitu zako zingine, sio kwamba ni kunde. Calcatel ni kunde. Si ni cypher. So kunde. Ni cypher. Swali langu la mwisho nadhani linakwenda ni ya kwamba kuna msanii mmoja ambaye yupo kwenye kundi lenu, sijasikia ukimwongelea. Anaitwa Kalis. Inasemekana ya kwamba yeye ndo alikuwa ameandika nyimbo, baadaye baada ya kutokuelewana akawa amekuja amefuta vipengele fulani, na ndo maana hiyo nyimbo mmechelewesha kuiachilia. Je, wewe unalizungumziaje hilo swala? Ngoma mliandikiwa ama ilikuwaje kuhusu mwana? Amalava, hivi vichwa ni vichwa juu ya vichwa. Haya ni majembe mwanangu, utasemaje tuliandikiwa? Nimesikia mzee. Hizo kiki, unajua Tribe Kenya inakuja kwa kishindo. Eh? Na haya ndio mao tunaopigwa sisi mtu wa matunda tu. Haya ndio mao utakayopigwa. Kwanza unamsema nani? Etikalis? Yeah, mimi sijaimsikia, labda mvuta bangi tu huyo anayetaka kudandia upepo wetu. Tunakuja kwa tsunami. Hivyo kwambia kwamba kwa saizi tunakuja kwa kasi kali. Huyo jamaa kiukweli mimi sijaimsikia, simjui. Hizo tetesi sijazisikia, ndivyo nimezisikia kutoka kwako. Na kitu ambacho ningemwambia, kama anataka kujoin kundi, aje tu afate taratibu. Tutamuingiza pale, lakini baada ya kuona ana kiwango na ana vile vigezo tunavyotaka. Lakini sisi hatujaandikiwa wimbo, hatujafanyiwa chorus na mtu yoyote. Jontez ndio alipiga ile chorus afu ikasimama sana. Ngoma tumefanya kwa Steve. Huyo Steve ambaye wanasema kwamba ni amateur, eti ni amateur producer. Nataka niwaambie kwamba Steve ni producer mwingine mzuri sana, afu ni hatari. Anapiga instrumento zingine za hatari sana. Kiukweli hapa hapa Nyanza sio eti na feature. Miaka inayokuja watu wote watafanya ngoma huko. Kwani naficha nini? Watu watafanya ngoma huko. Kwa hiyo hilo swala wanaosema sijui eti tumechelewesha ngoma kwa sababu sijui eti kuna mtu alikuwa ameweka kora sijui nini, na hamna. Ni mipango yetu. Na unajua maisha mipango. Usipopanga mipango unaenda kwa kasi ya watu wengine na ile speed utafeli. Eh? Tumekuelewa babu. Ndio hivyo sasa. Mimi ninachowaambia mashabiki, muwe pamoja na sisi, muingie kwenye YouTube channel yetu. Baada ya kuwa tumerelease hizo track, tutawaeleza, tutawaambia, mtusapoti tu. Hizi ni kiki za kawaida za mziki, huwa zipo. Ndio maisha ya mziki, tushayazoea. Unaona, hata wale wasanii wakubwa wasikiaga wanakuaga na skendo, kumakuta ni ripoti za mapaparazi.
Nimekusikiza sana, nimesikia mambo ambayo umezungumza, mengi ni ya kujenga pia, lakini ningependa kukuuliza ya kwamba unazungumzia nini mziki au unazungumzia nini sanaa ambayo inafanyika hapa Kuria? Bro, umehuja vizuri. Nitakachosema kuhusu mziki wa Kuria, nitasema kwamba bado mziki wetu ni mchanga sana. Na unapokuta kwamba kuna wale wasanii wanaongangana kutoka, wanaongangana kufanya mziki, wautoe mziki wetu hapa loko, waupeleke international. Afu unakuta kuna vijembe, kuna wengine wanaongea hivi na hivi, so fresh. Kama kweli kuna hilo kundi M7, kama ni M7 ifanye kazi yake. Kama ni sisi Tribe Kenya tufanye kazi yetu. Kama ni msanii solo afanye kazi yake. Tuwe na lengo hili, lengo moja, kufikisha mziki wetu kwenye soko kuu. Hilo tu. Nadhani hapo kila mtu amenielewa. Kwa hivyo propaganda na vitu vingine vistishwe, muweze kupeleka mziki sokoni ili uweze kufika mbali. Acha mziki wetu ongee kwa niaba yetu. Acha mziki wetu ongee kwa niaba yetu, tukutane kwenye soko kuu la mziki. Sisi si wafanya biashara. Tunashukuru sana. Bwana, kama tulivyokueleza kwamba leo tulikuwa na Tribe Kenya, kundi zima wameweza kuzungumza mengi na wameweza kufunguka mengi. Usisahau kusubscribe kwenye channel zao. Vile vile ishu bado zinaendelea, na kama tulivyosema tu, huu ni mwanzo. Kila kitu ambacho kinajili ndani na hata nje ya mtaa, tutakuwa tunakujuza wewe mpenzi mtazamaji, ili uweze kukitazama vyema.